tutoke kaunti ya Nairobi tuelekee katika kaunti ya Nakuru, na huku tukisherekea siku kuu ya Leba hii leo tunakuletea taarifa kuhusiana na changamoto wanazopitia baadhi ya wachimba makaburi katika kaunti hiyo ya Nakuru. Lakini kwao, wao hii ni kazi kama kazi yoyote ile, bora tu tonge lifike kinywani. Kamchemenza na taarifa zaidi. Ni siku nyingine kwa Martin Okech, na kama kawaida ya mja, yupo katika pilika pilika za kujiandaa angalau wachangie katika kujenga uchumi. Muda si muda anawasili katika eneo lake la kazi, makaburini. Anapofika huchukua vifaa vyake na kisha kuvaa nguo zake za kazi. Kazi yake kuu hapa ni kuchimba makaburi, na mara nyingine huyajengea ukuta. Lakini ni vipi alivyojikuta hapa tofauti na ndoto yake ya kuwa wakili baada ya kusitisha masomo yake kwa kukosa karo? Wakati bado mimi nilikuwa, wakati shule imefungwa, nilikuwa nikikuja kuomba kibarua na niambia kama kuna kufieka hivyo, ninakuja ninafieka. Kama pale kwa mochari kuna kupalilia maua, naenda hapo kwa mochari napalilia maua. Sasa hapo ndio nilianza. Sasa vile nilizidi, nikazoea ndio sasa mpaka nikaona tu nimeizoea kabisa. Kwa siku anaweza kuchimba makaburi mawili, kila moja likimchukua saa mbili au tatu. Si kwamba kila siku hupata vibarua, mara nyingine hushinda mchana kutwa bila kazi. Lakini vivyo hivyo kwa muda wa miaka 15 ameweza kujikimu na hata kuanzisha familia. Kuna wengine labda wanaweza sema ai, na wewe unaweza kuambia uko na hiyo kazi unafanya, hiyo ni kazi mbaya, kitu kama hiyo. Lakini mimi naambia kuna kazi mbaya, pesa ni pesa. Mimi unajua mimi naogopa kazi kama hiyo, naogopa. Lakini kulingana tu vile mapato yake iko, sometimes naona ni kama tu inatusaidia sana kwa hii nyumba. Lakini hayupo peke yake, wapo vibarua wenza na walioajiriwa. Mbali na kuchimba, kunao wa kupiga msasa, kutia nakshi makaburi na kazi nyinginezo. Kaburi la kwanza hapa ni la mwaka 1901. Kama nakumbuka, kuna wengine ni wakija kunipa ile oda hasa ni watengeneze, dakika mwisho unakuta na kupea challenge, anakuambia tafuta kazi nyingine. So anaona haifai, ili hali umemte amefurahia kazi yenyewe. Anaandika hizi Bible mbili kwa siku. Na hii kuandika hii Bible unalipa pesa ngapi? Hii inalipisha 4000 to 5000. Inalingana na urefu. Mimi naweza taka omba, naweza omba kazi permanent kutoka kwa kaunti. Kwa sababu tuna experience. Tena tuko na experience, tumeizoea, tunaijua. Ni eneo ambalo huogopwa na wengi, ikizingatiwa kuwa wengi hufika hapa kwa shughuli za mazishi tu au hata kuwakumbuka jamaa zao. Lakini kwa Okech na wenzake, hapa ndipo wanaposhinda mchana kutwa, lengo kutafuta riski. Kamchemenza KTN kutoka makaburi ya Nakuru North, kaunti ya Nakuru.